ya mwanafunzi huyu ambaye amepoteza maisha yake. Na simanzi ilitanda katika kijiji cha Kapteren, County Elgeyo Marakwet, kufuatia taarifa za kifo cha Orville Kimutai, mvulana mwenye umri wa miaka 22 ambaye aliripotiwa kufa maji katika magharibi mwa Australia siku ya Jumapili. Jamaa na marafiki sasa wanataka serikali kuu na ile ya county kuwasaidia ili kusafirisha mwili wa mwana wao hadi nchini kwa ajili ya mazishi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi. Mwili wa Orville Kimutai inasemekana kuaga dunia alipokuwa akipiga mbizi kwenye ziwa la Stockton, magharibi mwa Australia, bado ungalipo nchini humo, huku familia ikisalia yenye majonzi nchini Kenya. Alikuwa ananipigianga ananiambia sisi mkubwa tufanye aje. Namwambia tufanye hivi na hivi. Ananiambia tutafute kitu ya kufanya, namwambia sawa. Mwisho tukiongea naye alinipigia simu akiniambia nataka tutafute mawe ya kujenga. Nikamwambia sawa, tutafute. Alikuwa ameniambia atanitumia pesa tuanze na yeye, nikamwambia sawa. Mwisho nikipigiwa simu on Sunday nikaambiwa hayuko. Alikuwa ameona mbali sana kwa maisha yake. We used to call na yeye, tulikuwa tunaongea mostly akiwa Australia, mpaka Saturday jioni mwisho tukiongea na yeye. And then on Sunday atukongea naye Monday nikapata report. Kijana akapika simu tukaongea akiwa ametupicho call. So nilikuwa nauliza yeye huko maisha iko namna gani? Alikuwa ananiambia iko mzuri. Nikamwambia so iko yuko wewe uko tayari kumpokea chumba? Akikuja huko akasema akuje. Wengi wamemtaja marehemu Orville Kimutai kwa mtu mchangamfu. Orville aliingia nchini humo kwa masomo mnamo mwezi Machi kusomea diploma katika somo la biashara. Hata hivyo, marehemu alikuwa mwanariadha katika kituo cha The Running Center magharibi ya Australia. Hii janga ni mbaya sana, na ni kama hiyo mahindi unapanda unatarajia kuvuna lakini inaenda namna hiyo. Huyu mtoto tulikuwa natarajia atatuletea mazuri lakini Mungu ndio haya yametendeka. Familia sasa inaomba usaidizi kutoka kwa serikali kuu ya county ili kusafirisha mwili wa mpendwa wao ili kumfanyia mazishi. Ningeomba serikali kabisa atusaidie kupitia Rais William Ruto. Hii changa ilitukia na hatukuwa na mpango ya kusema mtoto aende na arudishwe akiwa amekufa. Hii mwili kutoka huko mali hiko sehemu za Australia, it is very expensive. Hiki si kifo cha kwanza kwa Mkenya kutokea kule Australia. Mnamo mwezi Machi, mwanafunzi Sharon Jepkosgei Kigen aliaga dunia alipokuwa akiugulia na marafiki zake kwenye mto wa St George Macquarie, jiji la Sydney kule Australia. Jamaa, familia na marafiki sasa wanaitaka serikali ya county pamoja na serikali kuu kuisaidia familia hii ili kufikisha mwili wa mpendwa wao katika kijiji hiki. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Kapteren, County Elgeyo Marakwet. Naam, tunasema pole kwa familia ya Orville. Na kila mwaka Kenya hupoteza maelfu